Misri na mwenzake wa ardhi Alice Wahome wameahidi kuweka mikakati kabambe ya kuhakikisha kuwa uwanja wa ndege wa Lamu umekarabatiwa ili kuboresha uchukuzi kando na kumalizika kwa ujenzi wa mradi wa Lapset. Mawaziri hao walikuwa wakikagua miradi ya serikali katika kaunti hiyo. Rais William Ruto alitarajiwa kuzuru kaunti ya Lamu hii leo katika harakati za kutathmini miradi ya serikali inayoendelea kuwekezwa Lamu. Kadhalika pia baada ya kuzuru mkoa wa Pwani majuma mawili yaliyopita hakuweza kuzuru Lamu, na hii ndio ingekuwa fursa mwafaka. Lakini mbali na hayo, rais aliweza kutuma ama wale mawaziri ambao walikuwa wako katika msafara wa rais ikiwemo Davis Cherchere, waziri wa barabara na uchukuzi, Alice Wahome, waziri wa masuala ya ardhi, wameweza kufika Lamu kutathmini miradi ya serikali. Hapa wamefungua special economic zone. They are still going through the registration process. Itakuwa 5,000 acres. But we'll work through PPP, private public partnership, ili kwamba we bring investors on a framework under the PPP Act where we look at return on equity, the debt equity ratio. We make sure that they benefit and we benefit, a win-win framework. Lengo langu ni kuhakikisha kuwa waweke hizi viwanda ili watu wetu wapate kazi. Tulitembelea ile special economic zone, tumetenga pamoja na shirika la Lapset ekari 5,000 za kuweka special economic zone. Kwa hivyo ardhi tunayo. Nilikuja kwa hii safari kwa sababu nilikuwa nimepewa ruhusa na barua ya kuni-invite hapa na Waziri Chichil kwa ziara ya rais, kwa sababu ya wale wa mawaziri wako na uhusiano na kazi ya Lapset walikuwa wamepewa hiyo invitation. Walikuwa wamealikwa kukua kwa hiyo safari ya rais. Lakini nikaunganisha hiyo safari na kutembelea ofisi yetu ya hapa ya kaunti, jimbo la Lamu ya ardhi, ndio nijue vile kazi inafanyika. We need modern airports. Ukikuja hapa unapata kwamba nimeuliza Felix hapa, akaniambia kurekebisha hii potholes peke yake ni 15 million. Ni kama tumeshindwa kurekebisha pothole kidogo namna hiyo. And yet we need to build a new airport for 3 billion, 4 billion, 5 billion. Because if we don't do these things, we will lose our competitive advantage as a country. Na hapo jana Waziri Cherchere ameweza kufika katika mradi mkubwa wa kitaifa bandari ya Lamu, mradi wa barabara ile inaunganisha Lamu, Isiolo, Garissa, Ethiopia, Sudan Kusini, na kuahidi kwamba miradi yote ya serikali hususan ile inaunganisha mradi mkuu wa Lapset itaweza kukamilishwa, ikizingatiwa ni miradi muhimu ambayo itarahisisha uchukuzi wa bidhaa kutoka bandari ya Lamu. Kadhalika Wahome pia ameweza kuwasili katika afisi ya sajili ama ukaguzi wa masuala ya ardhi, sajili yake, kujua ni changamoto gani zinazowakabili wenyeji wa Lamu. Ili hawa waleza kulakiwa na viongozi mbalimbali wa Lamu wakiwemo gavana wa Lamu, kamishna wa Lamu, kamanda wa polisi Lamu, miongoni mwa viongozi wengine. Rahma Rashid, Runinga Citizen, kaunti ya Lamu. Serikali ya kaunti ya Kiambu.